Dr. JJ Netahi and your family, Governor Wetu Wanyandarwa, the Senator, all members of Parliament, our great singers and musicians, the watu wote wamefika hapa Nyandarwa, hapa Olkalau, gaine mwega, na hini shiole. Inye ishiya na mwadhani ya gosho, mwadhani ya gosho rege, mama ito wakiroho, nidanyi hamono, bere yake mwogona, na date ya maguta. Na mwena kwari ya mwari mkumitodu, kandida mutulekele, yudu watu wangulia hano hao, yuge mwera, Maria madama ige, ukira kandida na famere, iya mwe. Na noe, ratone ya tokuli yetu. No noe, ga, todu, mutumiyo yuko mwete hao, wetu Dorcas. Auto Dorcas tole wako, pasta. No, mutongoria fiu hetu etiyo, eda la huru kio madama, Maria, diwa dene miyama ito. Kukutiri hadwa heta dete. Ma ci sono madama molto buona. Bishop JJ and your family, nimefika hapa kwa niaba ya Rais William Ruto, kiongozi wetu ambaye ni rafiki wako wa 30. Amenituma niwakilishe kwa haya mazishi na nimsimamie kwa sababu alikuwa na safari pande ya Nyeri ambayo ilipangwa hapo mbeleni na tulikuwa tuende na yeye. Lakini kwa sababu ya heshima yake kwako na familia yako na kanisa lako, akaniambia ataenda peke yake nikuje hapa nimwakilishe, na amenipatia risala ya rambirambi nitasoma, na pia alipata nafasi kukualika pale Ikulu akakupatia pole zake in person. Na kwa hivyo nitasoma risala za rais on my own behalf, that of my wife, Pastor Dorcas, and my two boys, Kevin and Keith. Hata mimi nimekuja hapa kusema pole na kumsindikisha huyu mama Dorcas kwa ile heshima ambayo inastahili kama ni mama amezaa viongozi na amewalea vizuri. Huyu mama hatukupata nafasi ya kumjua, lakini tumejua huyu bishop na rafiki yetu. Na vile tumeona umeendelea, tunajua mama alikulea vizuri. Todo, gima, yuma wako. Kwa hivyo, tukikuona uongozi wako kwa kanisa, kwa jamii, as a motivational speaker, you are a product of good upbringing. Na wewe ulilelewa na mama. Kwa hivyo, kwa uongozi wako, tunasema asante kwa hivyo mama melala. Bishop JJ, we have come here with the president because you are a friend. And a true friend. During our difficult years, when so much was against the president and I, many friends ran away from us. Business partners disowned us. Many people we had worked together for many years pretended not to know us. Many churches shut their doors to us. We are being treated like people with leprosy. Lakini wewe, Bishop, ulitufungulia kanisa lako tukiwa na rais. We'll cherish your friendship for the rest of our lives. Rais na mimi ni watu wa shukrani. Na mtu wote alitutenda mema, tutamtenda mema. Na wale hawakutenda mema, tutawasamehea. Wega dule wale wana uru. Wega wale wana ke? Lea tuati de kitu muno nema uru, na kutili muru, wenda katumu kuhelie. Bishop huyu na familia yake na kanitha wake. Nema tuhikula gila mirabo tuka ukana tuhoera. Ala tu heshimo si ya mtu umelia. Ala tu niti ya mbulikishi ya goro.
na dinya mwaga dia ne tuone kalera tugetoria tugetogora na bare ya ne tu na ne kiona hivi tuoka kuga ya we na maidori tuoka na gashi mo tu kugeria maidori toru na igwe ya twari hatikaine pouga bu no atu tikire no guru gode da mwaga ni tuura na kuogwo tuoka kuga pole na tuhamwe mono no udina bere na gutuhoera bona mahinda ndio kwa kanithaini na friendship ile ito ya familia yako na shito itore ina usho kwenye toko ya ndio ya gago ndio kwa kwenye tena isho akuna migogona ya nina wao baada kusho kwenye ya aitwa the gago ndio kwa kwenye igogona ya mtu yoro baada kusho kwenye itura gago ndio mwakilia madama sio mode ndo wako heana geteo kia mkuru yuko mekaa na kwa shoki ya gado atene ato hile kura yono kure hitu mwe ya kiura nane kukushi ya kushi ya naidi kwa uo tutigisho kutigyo ya kai kiuria tukunga nikuwa gire hile na juge nikunile nile kisho kuhila akarele nye kikenoge ya kwa kia mutimio yu kuhuru kagwake kiate no genelele no kuri ndu kirangi ra mwega ati ndu mi akere ode to turite twoi ciana nicio ile dikaga ke aciari ndu bisho uge dika muciari ndu rakena todo woko gwito kurakinyete handu aciari ni marathika ke ki uno ge kero ge apo ndinya obu ati ubu ni mukwagiri no haria tu akinyetio ni njohi njuragani aciari nio marathika ciana muthenya wa sandi ndari Murang'a kwa mutumia witagwo Wahu wari na ciana inyanya umwe wa muiritu na ihii mugwanja akiida ndambirira imwe nengi nengi mugwanja na ihii ciake ciothe ciuragitwo ni njohi njuragani atigitwo na muiritu umwe ndari kuo kumugeria maithori turari haria Kirinyaga andu mirongo iri na atatu makuite ni njohi njuragani riua rimwe tukimathika tuigite mathaa thuku rimwe meri matatu mirongo iri na matatu na mwari akimakuara maitho nyumba ino itu niguthire rathiraga kore turathi nyungu miaka ingi ikumi uguo mugaga muri aingi one ngiiguaga nyego wacarenda nyuaga njohi ndaigua ikinyo kirabu-ini na gacagu atara ndikiria kanitha-ini cainagwo ciahoragwo muno na ini mainaga nyimbo cia mainaga muno nginya gukirora mainaga kanitha-ini akauga nyumba ya mugu turi aingi mwanyi mombatha turi okuo mwanyi githumo turi okuo akamwanyi githumo iragwo ino nyumba ino itu ino tungirari nyungu miaka ikumi rurungu gutigiragwira ino nyumba nigutigeragiraga hatirari andu haha ruriri nigutiga rurathiraga ku priki tondu anake aria marari kuo mararaga mitaro aria angi nimakuire aria angi matiremenya angi na mena haikia nini handu hagukoma gitanda igũrũ marakoma rungu rwa gitanda anake maragĩkuĩtie nyina irio handũ wanaenyiirio hau niho tũrarĩ na njokerie county assembly ya Nyandarua speaker leader of the majority and the MCAs ndagũrutĩra kũgĩa you are the first people in this country gũthondeka watho atĩ wanyitwo na njohi njũragani mirioni ĩkũmigana mĩaka ikũmi aya na rĩu Nyandarua rĩu nĩ kwega nĩ kwega kati kwega nĩ kwega yes and our security team the new county commissioner and your team you are alone now you are good please do your work ufanye kazi bana eh nasi tumekubaliana hakuna transfer mtu akishitwa na kazi anafutiwa tu hapa maroli ya kupeleka mizigo imejaa kwa Nyandarua anaenda akiendaga please and you are doing a good job carry on yes turauga na tutire na uthe mundu na mutire biashara ya mundu turathukia no turauga ndu kwendia thumu
utuere nejohi. Dukura la siana siene atributo ke. Kuchire kira mkwe gehiko no kiroko, atitinyo kuma kiroko gino tuku. Tas katere ya tuanyu wabaye, tako bada ya kazi. Ya shokire ya kika uro, egeto bada ya? Ya kazi. Oshi ukururi, dugu hota keka presi kiriye, mutu edeto ine, lego nino wake. Kongo, nidrake na naiku wa nyara wa nune kwega. Tureda na kema shoke meshiye. Neto nogete, nemesiye kukuruwe getoboli yone ati miyari kwa. Adu miyawa makulile johini. Neto nogete, nemi karasiya na siyari kwa. Tureda mushoke ya family, mutuli, na mutumia, na siyari siyari. Tureda mutuli ya tuiko na walo atene, wako hangira mutumia na kumulitira na kumushariria. Non ti attuo che non vuoi dire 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 che non O cari con il guai, o vedi a parola, si è cognata. La potete dire che siete? Ma un domani non lo trovo. Dai, io tutti i nomi del carito, prendiamo ciò che è Dio, che amo uscire. Prenda come tra l'ore del loro rito, ne viene a vedere me. E ho direi ancora qua, JJ. Anacera in Italia, non è una meuda. Non ti dà una tigrina tu. Si anare che si anare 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 si anare. No, io ti dico che si è arrivato a Bobo, si è deciso di essere qua. No, tu non eri sia la Igeo, la Mona, tu non eri sia la Sia Quilana. Tu non eri lì, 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 dete maji, sivyo? That's what we shall arrange. Hiyo tutapanga na tutamaliza. Tumepeana about 1 billion shillings ya stima hapa Nyandarua. So if it is not within that program, tutatafuta pesa so that we do that. Bwana wajakoya, mimi siko tubaya. You also not a bad man. Nilikuwa tu na kuogopa, vile ulikuwa unasema vijana wafute ile kitu. Unajua hapa tuko na shida sana na hiyo kitu. Lakini umesema sio ile. So wewe nitakuita uniambie ni gani. Kati mo ya kwa watu tigira mo huyo. Eto no ni kwate ate mo dogo tole mo rai mo ate. Wewe ndikilio ke wa mama ni kushia na kitu ngi dinire. Ndio kati mo rai mo ndo huyo ni. Ni kwa tukiwa ndo ni wapi ni. Au ndai ni tu ete kilio ndo ni na. Ndio ni na mama ndio. Non è che ti ha detto non è che ti ha detto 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 che ti ha detto. Siku ya maandamano mkiharibu mali na yombi. Kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta mali na kuchunga. Na kuchunga, hiyo diyo tabia yetu. Na diyo uliona hii watu wa kina Kalime Sabina walijaribu kuuza mzee hapa itakuwa ngumu. Kwa sababu tabia hiyo hawezi kubalika wapi. Hiyo diyo ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bungoma is progressive. Watu waongee. Maneno peke yake wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye imepitwa na wakati.
So we want to ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili. Hii maneno ya kutupa mawe, kuchoma tile, kuchoma mali, hiyo ni mambo ambayo haina haja. So lakini ni mzuri, at least tumeona siku hizi hakuna hiyo maneno ya maandamano, hakuna kutia sufuria kwa kichwa. Unajua ya kina mama wetu walienda hasara sana siku hiyo. Sababu watu wanachukua sufuria wakienda nayo inapotea kwatia kazi, wanachukua nyingine inapotea. Kina mama anaenda hasara. Na hiyo maneno sisi hapa Kikuyuni hatutaki hiyo maneno. Kati mko na ndio issue. Sisi tunaongeaga na mdomo, tunakubaliana, tunawachana na hiyo maneno. And now that you are friend of Pastor JJ, atakwambia maneno ya kwetu vile tunakaa hapa. But I'll invite you for a cup of tea. I would like you to tell me that good bang you are saying is which one. Ndio nierevuke. Because me, I'm not very intelligent. Najua mimi sijasoma sana, sijui mambo mingi, so utanielemisha kidogo, ndio nierevuke niweze kujua kidogo. Mambo ya university governor, tumeongea. President is committed, I'm committed. Na mimi ama mama mnyandara, my farm iko hapa Shamata. Ni pesa nilikosa ya kumwaga mawe. Sasa, ile pesa kidogo nilikuwa naye, Pastor Dokas amechukua, ameweka rehabilitation center. Sasa, nikipata next 2 months mshahara, nitaanza kumwaga mawe. Nataka niweke boma yangu ya kuritaya hapo Shamata. Ndio watu ya Nyandarua tukue tukiongea hapo. Na watu ya Laikipia na watu ya Nakuru. Kaatikuwa. Na naibule mawanu hau. Ishisha KFC. Na nituko taidhani ya negana wakete la adahau. Negana ni basi ya kwa kama kuna kira wanu. Kama negana mali ya ne, biatari na kuhaya kukukuku. Hau nehera. Iku ama Nyandarua person. Kwa kuwadwa na maru wanejo kaa Nyandarua kaikiri kwa wabu kamushi. Na mtu wakidi mshi na kuhu kule alani. Kaatikuwa. Kwa mtoto ni kule na kudane, tuwa kenda mono, asanteni sana, thank you very much Bishop, we are with you, we are together, please take heart, you are in our prayers, in your family and your church, you are people, na tunapendana, na tutaendelea kupendana. Bila nisema jana, kila mtu tusameane, uleani yu adihirie, nidamule keye, uleani adihirie, adekele. Ndura nilegea kili atea? Na nyumbeno hito ni kwenda mkaidua mwadu ono mwola ikilioke mahiwa kanora urane kene roli hoki teke ituenda nasa nyumba hiye iki tutikaya uka hodhiru kuhura na idue ni adumeja tuhura na idue tatuwe ilimu idue netuhegete utile mwadu toke tekira atuhuri dhanie teke ito ikare tuweda nete tuwara kie kemwe tushirage maudu maitu tuwe kemwe na toke ikara tuenda nete tukiara hiya kemwe maudu maitu malika na amari mega na uleadila uile bogo itituwala na gani kuenda na ituwala na gani uduo wati wabudhi ili hiki nete hiyo speech ya president nisome diyo niweze kukabidi bishop